na wahudumu wa bodaboda eneo hilo ili kujadili na kuafikiana kuhusu mbinu mbalimbali za kuhakikisha kwamba kuna usalama. Wakiongozwa na kamanda wa polisi wa eneo bunge hilo la Kikuyu Catherine Ringera, wamesema kuwa magenge ambayo yanaangaisha watu huko Kikuyu yamejificha katika sekta ya bodaboda. Lisa Maina na habari nyingine kutoka kaunti mbalimbali. Ringera ameeleza umuhimu wa wahudumu hao wa bodaboda kushirikiana ili kuangamiza magenge hayo. Aitha, Ringera ameweka bayana saa za kazi za waendeshaji bodaboda kwa lugha ya Kikuyu, akitoa onyo kali kwa wote watakaovunja agizo hilo. We have agreed watakuwa wanatembea kutoka jioni, kutoka asubuhi, ikifika saa 5:30 saa 6, kila mtu ameenda kwao. Ile mtu atakuwa anafanya kazi past midnight, huyu atakuwa customer yetu. Tutakuwa tunamweka pahali mzuri analala, tunaweza kumstaki tumpeleke kotini, na tunaweza reason together tumuone. Wakati huo huo amesikitishwa na kuongezeka kwa visa vya utovu wa usalama na kutoa wito kwa wakazi wote wakiwemo wahudumu wa bodaboda kuimarisha usalama hususan katika msimu huu wa sikukuu. Kwa vile sometimes unakuta wanaoperate 24 hours, na atuwezi, hii sio biashara ya kuoperate 24, because ukisikia mtu ameibiwa anasema nimenyang'anywa na mtu ya nduthi, ama nilinyang'anywa na watu wakarukia nduthi. So it's good to control them, tuwapatie limitation. Kwingineko, serikali ya kaunti ya Kakamega imejitolea kujenga vituo vipya vya polisi katika mji wa Kakamega na kupitia jeshi la dharura, ikiwa ni njia moja ya kuimarisha usalama wa kaunti kufuatia ongezeko la kesi iwapo utovu wa usalama. Leo asubuhi gavana wetu bwana Baraza ameitisha mkutano wa county security bosses na hawa dosi wa security hawa kwa sababu ya hiyo sababu.